I wouldn't advise you mtu kuchukua engine ya diesel kwa sababu ya hizo issues ambazo ziko mentioned kuhusu issues za EGR na DPF, kwa sababu ukweli ukija yani ukanunua gari bongo afu hasa kwenye gari ndogo alafu ikawa na hizo issues za DPF na EGR, inakuwa ni nightmare kwa sababu it's very expensive to fix hizo issues. Lakini kwa sababu uko mtu wote anajali kuhusu mambo ya emissions na nini, basi ukinunua kama ni ya diesel basi ukazicancel hivyo vitu, ukazicancel the system, ukazitoa. Kana kwamba umoja wa mazingira duniani ukinisikia naongea vitu wanaweza kanishtaki. Ila again, this is Africa, kwa hiyo nobody really cares about that. Tukija kwenye engine za petrol sasa tunakuja kuona